mwanaume anayezaa. Ni wanawake pekee wenye uchungu. Na ule uchungu wa kuzaa ukikabidhiwa mwanaume dakika 5 unakufa. Kina mama kina mama tumeumbwa kuwa walezi. Sisi akina mama ndio tunawalea kina baba. Sisi akina mama ndio tunawalea watoto. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha watoto wetu wanakuwa salama. Leo kuna ubakaji, leo kuna ulawiti, na utashangaa mibaba mizima yenye akili timamu inaenda kubaka watoto. Hivi wanawake hawaoni? Simtafute mwenyekiti wa UWT, hapa yuko kamili. Njoo nikupe kuliko kubaka watoto. Kina mama ni heri ya siku ya mwanamke duniani. Sasa kuna kauli moja mwenyekiti wa UWT ametoa. Umesikia? Kwa kweli hapana. Amesema hivi, wanaume wa baba, mibaba iache kubaka watoto. Badala yake wamtafute hata yeye. Kwamba yeye ataweza kuwahudumia wote. Sasa hapo ndo nakuuliza yeye. Hivi kwa maisha sasa hivi kweli bado kuna baba ambaye anabaka mtoto? Wapo wengi, sisi ndo kauli imetolewa jamani na mwenyekiti. Na yani kama hiyo issue ipo, basi ni sehemu chache sana, lakini kwa asilimia kubwa sasa hivi wababa wameelimika na wanajua pia manufaa na faida za mtoto wa kike. Hivi kati ya mwanaume na mwanamke nani bora zaidi duniani? Wote ni bora. Zaidi. Hakuna zaidi, ijapokuwa kwamba mama ni mtu wa muhimu zaidi dunia. Sio muhimu. Tuseme kwamba wote, Mungu aliumba wote. Aliona kwamba hakuna mwanaume bila mwanamke. Kwa hiyo wote sisi chini ya jua wote ni bora. Hakuna bora zaidi. Ila katika maisha ya kawaida tunahitajiana na tunategemeana. Hakuna mwanamke bila mwanaume. Hivi 50 kwa 50 inawezekana? Inawezekana. Ikiwa bado inasemekana mwanamke ana jukumu la malezi katika familia. Ndio. Hii nadhani kuna tunapokuwa tunaishi katika maisha tunajua kwamba kuna yale majukumu mengine ambayo hatuwezi yani kuyakabidhi kwa mwanaume au mwanaume hawezi kubeba majukumu ya mwanamke. Kwa mfano tunapokuja kwenye swala zima la malezi, mama atabakia kuwa mlezi. Ijapokuwa kwamba katika haya malezi sasa inategemea kwamba tusaidiane na baba. Ile iliyokuwa kwamba ni mama ni mtu wa kukaa nyumbani kwa ajili ya kulea mtoto, hapana. Sasa hivi kwamba mama anaweza katoka akafanya shughuli zingine za uzalishaji na mtoto kama baba yupo pia anasaidia katika swala zima la malezi. Neno moja kwa wanaume. Kwa kweli wanaume tunawapenda. Hakuna mwanamke bila mwanaume. Kwa hiyo sisi wote ni bora. Asante sana. Asante sana. Asante na hivi ngoja nikuulize. Kati ya mwanaume na mwanamke nani bora zaidi duniani? 50 kwa 50. Inawezekana 50 kwa 50? Inawezekana. Jukumu la mwanamke ni lipi katika familia? Jukumu la mwanamke kulea familia. Kulea familia. Anaelea familia sana baki nyumbani? Hapana, sio lazima baki nyumbani. Haya, jukumu la mwanaume ni lipi katika familia? Wanaume kuhudumia familia. Kwa kuna mmoja inabidi atoka akatafute mwingine abaki alee familia. Unaweza ukatoka ukatafuta na bado ukalea familia. Hii nadharia ina mkanganyiko. Haina. Na maana tukitaka hiyo 50 kwa 50 inabidi majukumu pia yafanane kwamba mwanaume na mwanamke wote walee familia na pia watafute au unasema? Hata wanawake siku hizi wanalea familia pia. Wanaume? Wanawake. Si ndio jukumu lao umesema kwamba inabidi walee familia. Yaani namaanisha kulea, nikimaanisha ile issue ya malezi, sijui nini kuangalia watoto hivyo, hilo ni jukumu la wanawake. Lakini mwanaume anatakiwa atoke akatafute, lakini pale anapofeli mwanamke pia anaweza akamsupport. Kwa hiyo mwanaume mpaka afeli kwanza? Sio mpaka afeli. Sio mpaka afeli, lakini kitokea mwanaume amefeli, mwanamke anaweza akamsupport pale
pamepungua, na yeye akachangia mchango wake pale. 50 kwa 50. Afu nyie ni wanafunzi eti ndio maana mmekuja hapa. Hasa msikimbie, afu nyie ni college students. Nyie ndo mmeelimishwa, baadaye mkitoka hapa mkaelimisha wengine. Mambo? Poa. Kwema? Kwema. Unaitwa nani? Naitwa Esther. Natokea Kibondo. Unasoma kozi gani Kibondo? Nasoma nursing and midwifery. Na Midwifery. Midwifery. Majukumu ya mwanamke katika familia ni yapi? Jukumu moja tu. Kutunza familia yake. Kutunza. Malezi, kulea familia. Na jukumu la mwanaume? Na mwanaume pia ni hivyo hivyo. Kuitunzaje sasa naye malezi? Malezi. Nani ana jukumu la kuitafutia familia na kuhudumia? Wote wawili. Hivi kati ya mwanaume na mwanamke nani muhimu zaidi duniani? Wote tuna umuhimu. Pasipo kuwepo mwanamke, familia haiwezi katafutana hapo. Hivi 50 kwa 50 itakuwa na wakati ile hali wanawake bado wana nyimbo za tukiwezeshwa tunaweza? Tukiwezesha tunaweza. Mpaka uwezeshwe na nani sasa? Na mwanaume. Kwa kuna mwanaume na mwanamke. 50 kwa 50 haiwezekani. Neno moja kwa wanaume. Kwa mfikiaje? Ujumbe tu kwa wanaume. Waendelee kutuwezesha. Ni kutunza familia yake na kumheshimu mume wake. Kutunza familia yake na kumheshimu mume wake. Ana jukumu la mwanaume? Jukumu la mwanaume ni kutunza familia yake na kumheshimu pia mke wake. Nani ana jukumu la kwenda kutafuta kwa ajili ya familia? Wote wanatakiwa kushirikiana, maana yani wote wanatakiwa kushirikiane. Huyu atoe wazo, ampe huyu ili afanikiwe. Na nani abaki nyumbani kuwalea watoto? Mwanamke. Pia anaweza kubaki. Ila mwanamke kwanza. Kwa bado 50 kwa 50 inakuwa ni ngumu kwa nadharia hiyo. Kweli kabisa 50 huenda isiwezekane. Haiwezekani? Haiwezekani. Sasa mwenyekiti wa UWT umesikia alivyosema? Nimesikia. Amesema hivi, kuliko mibaba kuwabaka watoto wadogo, bora wamtafute yeye. Wewe unaionaje hii kauli? Hadi ipo mimama ambayo inawabaka wa kiume wadogo. Umeona? Nipe 5. Umetisha. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.